kitu ingine. Ingine nawaambia kwamba ambaye anakufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Mnajua kilichotokea hapa Manga. Mimi nimelala ndani polisi. Nimetolewa na huyu governor wenu. Ndiye amenitoa kwa sababu hii shamba ilikuwa imeenda na watu sita peke yake. Hii shamba ni ombololo bwana. Mmenielewa jamani? Ombololo wana haki ya kusema shamba yao. As of now, hii shamba haijapimwa, ilisaulika kuingia Mbulia Ranch, ikasaulika kuingia KWS, ikasaulika kote kukawa ni unalienated land. Which means the custodian, mwenye shamba ni county government. So county government wana uwezo wa kuinvest hapa, kama vile EPZ, hii makuja ndugu mkaya na kushukuru, na kushukuru bwana governor for that. Lakini pia, kurisettle wale wa mbololo na wenyeji ambao wako hapa. Hiyo ni kazi ya serikali ya county. Lakini ukiniambia kwanzia hapa kote, paka njia kwenda Mbulia ati ni kwa watu sita. Hiyo ina akili inaleta chochote. Wewe ndio ujinga wa kitaita uko hapa. Ile mambo ya chuki na kijicho tuko nazo hatupendani siku wenyewe. Mtaacha hiyo tabia. Alafu kitu kingine nataka kusema your excellency. Nakupendea tu manake uogopangi. Hiyo peke yake. Well, kila mtu atasema lake bro. Lakini kitu kwamba tunajua Mruto aliingia akafanya lake. Wewe umeingia umefanya lako. Yaani hivyo kunaendelea, even Rome was not built in a day. Ile argument ya kuchukiana mtu hivi hata bila sababu ni mbaya. Nataka kusema kwamba mimi leo nataka kutukana viongozi wa Taita Taveta. Wataita Taveta wako kama mavi ya mbuzi. Umenelewa? Na hiyo sioni haya. Manake mavi ya mbuzi yameshikana yakiwa tumboni. Yakitoka kila mtu anaenda charaki. Hiyo tabia ndio hatutaki. Tunataka viongozi washikane. Ndio maana mnaona nimeamua sipiganie ubunge mimi. Si ni baba wa county ni senator. Nataka viongozi washikane. Ambaye ashikani tutamlazimisha kushikana na wenzake. Mimi nataka kusema KWS jamani tuheshimiane. Hata huu mpaka tutaketi vizuri. Kumekosekana viongozi tu. Viongozi wataita wote waoga, au navyoubua. Navyoubua. Hii ni tabia gani ya kijinga hivi? Kitu kwamba mnajua vizuri. Mimi nasikia vibaya sana manake natoka Sagala. Mimi sina chakula. Karibu miaka mitatu sasa naesema kwa sababu hizi ndovu. Na nataka kusema vizuri. KWS 62% ya land. Sasa tumeongezeka bwana. Hakuna ardhi. Wakamba wenzetu wanatumia tauni zao vizuri. Mtito wanapeleka chakula nyumbani. Sisi hata hii bwana governor nataka kueleza hii iko hapa Manitas. Ni county council. Tulikuwa councilor na madam huyu. Madam ulitoa receipt kutoa. Imekuwaje KWS wanasema nkwao? Yaani sisi tutakuwa tunajisaidia wapi? Nafikiri kumefikia wakati kunatakana uongozi ambapo Taita Taveta inapata haki yake kwa hiari na kwa lazima. Umeelewa sisi tuko tubembeleza bwana. Hatubembelezi bwana. Kitu hiyo ni ukweli mchungu. Kitu kwamba hatutabaki kuonewa hivi hivi mkibaki, ai dabe ubwada bebe ser. Unangojea maembe wewe kwa mnazi. Tuseme ukweli kwamba bwana governor nakushukuru. Hii PZ tunakushukuru sio ati nini? Wambololo wapewe first priority hata kama watoto 1600. Lakini tunajua ukichukua 3000 wabaki wambololo wenyeji na 3000 watoke Taita Taveta County, hautaona hata kijana kizurura round. Na still kuna land itabaki tutaita more investors waje waingie. Na leo nataka kusema kitu kimoja. Wende ukinchukia tu nifanye nawe nini? Kwani nala kwako? Kitu kwamba bwana governor tunataka ukimaliza hii PZ leo. Urudi nyuma kidogo tu paka hapa Manga Town. Kidogo wa China waliacha building pale. Imeondolewa na watu wanajiita officials sijui wa kitu gani. Wameiba kila kitu kumebaki tu hata wameanza kutoa mabati. Ile nataka kusema ukweli. Nendeni kidogo tu mbele hapa Makweni. Mtaona kivuta kibwana ameigeuza kuwa KMTC College. Tuseme ukweli. Bwana governor ile ni mali yako imeachwa hapa. Angalia tutafanya nini pale. Mtu sio kuingia, leo unaona wanabeba matanks. Kesho wanakuja wanabeba nini? Yaani kama nyumbani kwao kabisa. Watu wengine wana tabia nyingine hata haoni haya. Yeah? Hii tabia sijui walitoa wapi. So mimi nataka kusema hivi, KWS, mimi Sagala na regelea tena. Juzi nilisema hivyo nikatiwa ndani. Kila mwaka mpya mimi nakulia polisi tu.
napulia kwani mimi ndugu yenu? Kitu kwamba nimesema hivi, wanyama kunatakana wakae kichakani. Mmenielewa jamani? Hii naambia Savo East and West. Watu wanasema ni baraka Taita Taveta. Sito inaiona kama laana. Lakini mkitaka iwe baraka, waandike vijana, askari utupewe first priority, wajenge mashule, wajenge siptali. Sasa pale unakuta at least tunaweza sema hii baraka hizi hapa zimekuja jamani. Ela sahi, hata imagine umepatikana tulikuwa chunga ukaona ai, kakanga haka hapa ukakalenga. Ukipatikana na wale jamaa utalishwa hiyo kanga mbichi. Wataita wanateswa wewe hapa kichakani. Wanateswa sana. Lakini nataka kusema kwamba muelewe kitu kimoja. KWS lazima afanye civic education. Uelewe hata kuua digdigi mmoja, ingaje hapa kuna tabia ya kijinga. Umepata kadigdigi kako unagawanyia jirani kidogo. Kidogo tu unaona magari ndio haya yamekuja. Yaani hatupendani. Nataka kuambia kuna kitu inaitwa subsistence hunting. Umelemewa na chakula nife na njaa na watoto. Na mnyama huyu. Inaruhusiwa hiyo, iko kwa katiba bwana. Iko kwa katiba bwana. Mbona tunadanganyana bwana? Yaani kuna mambo mazuri ndio naambia Savo East and West ni nzuri, inaweza ikawa baraka kwetu. Watu wakijua yale mazuri yako ndani ya. Lakini nani anakuambia unacho hivi hivi? Bwana digdigi mmoja kuo usipatikane kama yule jamaa wa pale chungaunga ameua digdigi 27. Hiyo ni makosa hiyo. Umeua inaitwa subsistence hunting. Inaruhusiwa na katiba bwana. Alafu ati hivi juzi baada ya maandamano bwana governor, nashukuru ulikuweko kwa maandamano. Je, mliona viongozi wa Taita Taveta kwa maandamano? Governor nakushukuru bro. Na kwa sababu hiyo bidii watu wamelipwa 2014-15. Na KWS nawashukuru kwa sababu hiyo. Lakini we niambie mme wako umeliwa leo, mwenzako wa 2014-15 ndio analipwa leo. Wewe utapata lini? Mtu amewawa leo mwenzako, yani unangojea miaka 10 ulipwe. Paka hata kitambo mngojee watu wamekufa wote. Ya? Kitu kwamba tumesema, yani hivi mimi jamani mkinijaribu kidogo munipeleke Senate. Nitengeneze tu kasheria kwamba miezi 6. Eh? Miezi 6 tu. Miezi 6 kutengenezwa sheria kwamba mtu akiliwa vyakula vyake ama property yake ama ameuliwa alipe baada ya miezi 6. Miezi 6. Je, jamani mimi leo nitaacha ku campaign hii Senate. Mkinieleza maana wildlife ni nini? Maana wildlife si wanyamapori? Wanyamapori ama vipi? Sasa nauliza, hawa viongozi wetu walikuwa wapi nyoka ikiondolewa kwa wildlife? Kwani nyoka ni ng'ombe livestock? Nyoka Taita Taveta, nyoka imeondolewa, ukiuma na nyoka ulipi. Kwani hawa viongozi wetu wanakaa vipi? Jamani hiyo nyoka kuna kitakana iregeshwe tena pale kwa sheria. Maanake nyoka toishi nazo hapa. Kama uamini, nenda Tamanyani prison uangalie, utazipata hata kwa seli. Kitu kwamba lazima iregeshwe. Hii tabia viongozi kulalalala ovyo ovyo tutaacha. Mimi jamani sina mengi, ningezungumza mengi tu. Lakini nitakuja viwanjani, niwaombe kura zenu, ni nyinyi muamue mwataka nani. Mkitaka mregeshe vitomato zenu, regesheni. Mkitaka kunichagua, nichagueni. Asanteni jamani. Tumpigie makofi.